niambie. Alipanga lo Mungu. Binadamu kulipangwa hawezi kabisa ngumu. Ya, ni kweli. Na alipanga lo binadamu. Mungu kulipangwa dakika moja sekunde sifuri na dakika. Uko sawa kabisa. Nimepanga langu lakini Mungu mwache aitwe Mungu. Kivipi? Si leo mtihani wa Kiingereza shule eti nimeamka saa 7. Yaani Mungu bwana. Yaani wakila leo nitakupiga. Unataka kuniambia hujaenda shule tena wakila? Ah mjomba, nini sasa unataka kushindana na Mungu na?